Raundi ya tano ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025 kutoka uga wa Kenyatta kikosi cha Bernard Kawinzi mwalimu kwa faida ya Posta Rangers Big Sente wanapata picha ya kumbukumbu za kubeba kwa hivyo usishtuke sana wanakwenda kutumia mfumo wa 4-3-3 lakini huu Leonardo Martins Neiva Brazil yule kwa faida ya Gor Mahia msimu wake wa kwanza Enoch, Wakili, Austin Rolls Royce, Badwa now, Mekatwa, Jerome Bryson, oh guy! Wow! Jerome Bryson, oh guy! I'm up here, Samus the minus! Posta Rangers! What a goal! He is Sasa Ndio Samba football! Pasi Osino Dhiambo akajaribu akababatiza Digen Mwema lakini wakati huo akakuwa kwenye eneo sahihi Bryson Wangae moja kwa moja mpira ukaja kwenye kamba pale unaweza sema kwamba mpigaji alikuwa anajua anachokifanya Rolls Royce double R nafasi ile imepigwa uzuri kweli kweli Osino Dhiambo Rolls Royce What a kick! Hili jina hakupoa bure. Fasi za kuweza kutafuta goli. Unapoangalia goli la kipekee, goli ambalo alipata Osino Dhiambo, aliwasoma sana, akawaangalia mabeki wamezubana na akamwangalia mlinda lango ambaye hakutarajia kwamba mpira ungedunda manake mara mingi kwenye mchezo wa soka Alfonso Mija. Kevin Juma Simiyu amepata Ametafuta tena Gidio Bende Kamololia. Ameupata. Anakuana na Faustino Jambo Samaki. Bende Ka. Amegeuza upande wa pili Paulo Chuoga. Ochuoga. Ameuinua tena. Gidio Bende Ka! Mopaomololia. Ana complique. Kasongo yeye. Bolingo Langai. Kasongo elele. Gidio Bende Kamololia Mopao ana complique kabisa. Mpiga kama anapotea. Iliyekuwa pembeni kwake Paulo Chuoga. Akatafuta pa kucheza. Mololia kainua mkono. Hello! Akaletewa pale pale. Decent jamani afanyeje? Kama ni barua mapenzi imetumwa. Wafanyikazi wa posta wamefungua kaisoma. Kisha anacheka. Ameacho huyo. It's over. Goli la tatu kwa faida ya Gor Mahia. Posta Rangers hawana kitu. Anapiga goti na kupiga sala. Memshukuru Mungu. Gidio Bende Ka Mololia Mopao. Alfonso Mija. Na papo hapo. Simeon Onganga. Ya Machakos. Gor Mahia. Wameondoka na magoli matatu thalatha. Posta Rangers. Wameondoka na nunge sufur. Umekuwa na Elijah Mombani kijana chipkizi. Mimi ni Bekeza kubirika Ali Salim. Till next time, goodbye.